Semaya kurikira sina. Ali muga ya muga mulire. Ali ya wamila tai. Enda ya badia. Semaya muga ya muga mulire. Hindu michanganga. Ewe no line nazo. Asante. Asante. Wangapi wanakaribisha Raila Odinga hapa? Kalonzo Musyoka. Moses Wetangula. Musalia Mudavadi. Na basi kwa heshima ningeomba kabla tupate maombi vinara wetu peke yake waje mbele wakiwa watano. Basi naomba tuanze kwa maombi moja kwa moja. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua Mungu Mwenyezi. Jina lako libarikiwe, linuliwe. Asante Mungu mpendo na heshima. Naomba Kristo Bwana wetu. Amen. Na tunaenda moja kwa moja kwa program. Nafasi hii naomba nimkaribishe gavana mpendwa. Naomba mheshimiwa Chris Wamalwa, alafu atamkaribisha gavana. Hello, aya, aya, wana kitale oye! Vijana oye! Wamama oye! Vijana timim! Wamama timim! Wazee tala! Basi mmefurahia baba? Mmefurahia baba? Hello. Mambo ya Jubilee, sema Jubilee tawe! Jubilee! Jubilee! Jubilee riswa! Jubilee riswa! Basi, sisi wana Transoya hapa, tunataka kuhakikishia baba ya kwamba sisi tukiwa hapa tuko katika NASA, si ndio? Muko katika NASA. Tuko katika NASA. Tunasema serikali ya Jubilee iende nyumbani. Sawa sawa. Bei ya vyakula imeenda juu. Bei ya unga imeenda juu. Bei ya sukari imeenda juu. Sema Jubilee riswa. Jubilee toka. Jubilee toka. Jubilee riswa. Asanteni sana. Mimi kama mbunge wa Kiminini sina mengi ya kusema, lakini kuambia baba ya kwamba hapa Tanzania sisi tuko katika NASA. Vijana team! Vijana team! Asanteni sana. Mungu wa amani awabariki. Tunakaribisha gavana Gaemba. Sawa sawa. Haya, makofi ya gavana Gaemba. Watu wa Kitale hamujambo. Hebu kidogo tu gavana. Mwembe mwezi. Weka ibango chini. Weka haya mabango chini, unazuia kamera. Please weka mabango chini. Asante. Karibu gavana. Watu wa Kitale hamujambo. Nikwega. Ochamage. Habari zenu? Aya aya aya, tutulie kidogo tusikie baba. Wangapi wamefurahia kumuona baba?